Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Haya twende wote. Sawa, so, wewe nenda mbele. Hapana, mimi najua utalala tena. Hebu amka twende bwana. Wewe ni mvivu sana. Nakuja tokea utotoni. Hapana, wewe unapenda kutoa sababu nyingi sana. Mimi wala sitokusikiliza. Usiangalie kioo, Rabil. Wewe ni mrembo sana. Nakasema hii amri ufuate kuanzia sasa. Nitakuja kuichukua. Mimi sitazichukua. Nimekuja tu hapa kumpatia binti yako. Yeah, yeah, makali. Yo, yo. Kaniz, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.